wanaingia wengine. Tumeweza kuhamisha baadhi ya hawa tukapeleka kwa shule zetu 10 za msingi haswa, ambako wamejikita shauri ya usalama wao na afya. Ijapokuwa hali si nzuri kule, tunazidi kutizama vipi tutaboresha hayo maisha yao. Tuna msaada, ikifikia kesho tutaanza kuwapa chakula cha mgao, mchele na mafuta, baadhi yao wataweza kupata. Lakini tunashauriana na serikali kuu ni msaada gani mwingine tunaweza kuwafikishia. Tuko na bora afya, akiitwa public health officer, anatembelea hizi shule kuona hali ya usafi na hali ya sanitation iko nzuri. Kuna baadhi ya watu wanatupea hadithi, mimi sielewi, ati kwamba mimi sitahama. Kile tunawaambia, uhai wa binadamu ni muhimu. Ng'ombe anaweza kanunuliwa, ng'ombe anaweza kaogelea kwa maji, lakini maji akizidi unga utasombwa, na itakuwa tu ni watu kuja kusema ruere ruere, Nyasaye ya amurinde, atakuwa shaenda. Kwa hivyo watu kwa hiari yao wahame. Mtu asikae kule ambako kumefurika kisha aseme serikali itatuma chopa. Tumekuwa hapa jana, tumepita hapa gari, tukenda kama kilomita 6 ndani, na tukaambia watu wahame, hawakuhama. Sasa hasara ndio hii, mnaona maji yamefurika mpaka hapa. Ripoti tunao ni kwamba sehemu za Chevengani ambako mto Nzoia unatoa maji, sehemu za Tarbo, sehemu za Wasingishu zingine. Na hapa kwetu kunaitwa Bwaliwanga. Shida yetu ni hii maji. Hii maji ilifika juzi, wakasema imetobelea huko, watu wakaenda wakangangana huko, wakarudi. Wakaenda huko Busago wakangangana, wakarudi. Mara huko Mwalo imejaa. Mara huku, sasa hii ambayo imetusumbua sana paka ikafika hapa Tuligura jana tukija hapa, tukisikia inatoka huko Busago inakuja. Tukiamka leo tumelala hapa. Tukiamka usibui, maji imejaa kwa maboma yote ndi. Hii vitu tukua tu. Tangu usibui sijakula, ile mnaniona hata sijapika. Angalia vitu vyote kutoa kwa nyumba na unaenda kwa maji ambayo inafika hapa hivi. Mpaka saa hii. Mimi mtu asinisema hata naweza kutoka hapa, hata naenda Burundi, naenda wapi? Hivi nimesaka hapa kila mwaka tunakaanga hapa. Mbita baada kasi tusafanya tusakaa hapa na hii maji miaka mingi. Sio ndio ya kwanza. Ni miaka hiyo iliyopita tu ya babu, hiyo ndio tulikuwa hakuna maji. Lakini hizi miaka yote tumekuwa na maji. Na tunasumbukana na maji kwa sababu hii maji sisi hatujui. Sasa hii ya mwaka hii tumeona ni inji yote. Yaani imeanzia huko juu mpaka huko chini. Tena sisi baa watu tunafikanga tumekuwa namba sijui 3. Wale watu ambao wanakuanga juu ndio walikuwa wa kwanza. Sisi tumekuwa namba 3. Kwa sababu kulikuwa hakuna maji, huku kulikuwa hakuna maji. Tumesikia hata huko nje maji imeua watu. Sasa sisi tunaona mtu akisema atataka kusaidia, asiambie tuende mahali. Atuletee chakula hapa, atuletee makapera hapa, atuletee kila kitu hapa atusaidie. Lakini kusema ninaweza kutoka hapa na hivi vitu vyangu vyote niende kule Burundi, nitarudi namna gani? Kupata mambo ya mafuriko kuanzia mwaka uliopita. Imekuwa muda mrefu sana tukiumia hapa. Maji kwanza tulikuwa na backflow kutoka Lake Victoria. Ndio ilianza. Tukakuwa na maji ya River Nzoia na River Yala. Kwa sababu Budalangi tuko katikati ya mito miwili, River Nzoia na River Yala. Sana sana watu wengi wanaweka focus kwa River Nzoia pekee, wanasahau kuna River Yala ambayo pia inamwaga maji katika eneo la bunge la Budalangi. Kwa hivyo tumekuwa na shida hasa kuanzia Bunyala South kwa muda mrefu. Sasa wiki hii ndio maji sasa tena imekuja, sasa yenyewe kutoka kwa river na kutoka kwa mvua kutokea kule juu. Sasa imefurika zaidi ya nusu ya Budalangi yote iko chini ya maji. Watu wamepata shida, nyumba zimeangushwa, mali yao imeharibika, na bado vile kunaendelea inaonekana mvua bado inakuja na maji bado yanakuja na yamesomba watu.
Hata natuma pole sana kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Watoto vijana wetu wawili walikufa pale sababu ya haya maji. So tunatuma pole sana. Nataka kuambia serikali ya kwamba shida iko Budalangi sasa ni kubwa. Ninajua tuko Kenya mzima na dunia mzima tuko na shida ya coronavirus. Lakini sasa Kenya, nataka kuambia serikali lazima ijue ya kwamba wako na shida mbili. Shida ya coronavirus na shida ya mafuriko. Kwa sababu hata vile tunaongea, si Budalangi pekee iko na mafuriko. Sehemu nyingi sana saa hii ziko na mafuriko. Na nataka kuambia serikali ya kwamba pia wajue haya mafuriko sasa ni janga la kitaifa hapa Kenya. Na kwa hivyo pia wakuwe na focus ya kuhakikisha hawa watu sasa hawana manyumba, hawana mahali ya kuishi, vitu zao zimepotea, hawana chakula. Kwa sababu wakati mafuriko inakuja, inaharibu vyakula vyote. Hapa Bunyala Irrigation Scheme, vile tunaongea, mafuriko imefunika, tumepoteza zaidi ya milioni 28 kwa irrigation scheme ya Bunyala. Kwa hivyo, tunataka serikali pia sasa yaangazie mambo ya mafuriko. Shida imekuwa kubwa sana. Sio kufocus tu kwa mambo ya coronavirus. Tunajua iko. Hata kwanza coronavirus ni challenge sana kwa wale watu wetu ambaye sasa wamepata mafuriko. Kwa sababu inatulazimisha kuwabeba kwa boat. Kusave their lives, tunawabeba. Ni lazima to save their lives. Alafu lazima tuwapeleke mahali kwa mashule, wapi. Na inakuwa challenge sana. Challenge kubwa sana kufanya social distancing. Na ningependa pia kuambia county government ya Busia ya kwamba emergency si kazi ya national government pekee. Emergency pia county inafaa ishughulikie. Vitu kama mambo ya masks, county iko na ilipewa pesa. Ningeomba wafanye haraka wanunue masks waletee, especially watu wale wako kwa mafuriko, kwa sababu wameishi kwa camp na wanaishi watu wengi. Na watuletee watu wa idara ya afya. Wao wanatembea kwa camps wakielimisha watu kuhusu mambo ya coronavirus na kuhusu mambo ya cholera. Kwa sababu tukiendelea hivi tutapata cholera pia imeingia. Hata vyo zote zimeangushwa. Pia tungependa sasa lazima tupate vyo zile zitatumika hapa kwa wananchi, otherwise watapatwa na cholera. Tarpaulin tunahitaji mambo mingi. Na Red Cross imetusaidia na hata bado inaleta vitu zingine. Bado iko, lakini tumekuwa na challenges. Especially kutoka kwa Minister of Lands. Unajua haya mashamba pia yalikuwa kuwa demarcated kwa wale wananchi ambao wanaishi hapa. Sasa ndio wamefanya demarcation. Alafu kuna challenges pia za succession. Na hiyo yote ni ministry ndio imecheleweza hii maneno. Na tunataka bahati mbaya wakati wali mambo ya coronavirus iliingia, ministry ya kwanza ilifunga offices ilikuwa ya lands. Sasa kila kitu ikaleta shida. Kwa hivyo ningeomba Minister of Lands ichukue jukumu, ikuje hapa. Mimi nilienda nikaongea na CEO CEO na chairman wa National Land Commission ya kwamba lazima wakuje wa kampu hapa wahakikishe mambo ya mashamba imesuluhishwa, ili Sinohydro, kampuni ambayo ilipewa kandarasi ya kutengeneza dikes na kutengeneza mambo ya irrigation, ili maji tuzuie maji kutuingilia, wafanye kazi yao wamalize. Kwa sababu hata wako nyuma na miaka mbili, Sinohydro iko nyuma kwa miaka mbili na wanakula pesa. Sasa hata mimi niko na wasiwasi hii pesa yetu itaisha, because watu wa serikali wenyewe wamejiwekea maseminars, wanafanya seminars na pesa yetu, hakuna kitu inafanyika.
Na ukisema watu wa land commission wakuja hapa hawakuji. Wako tu kwa shughuli zingine na wale wanaendelea kukula. Kuna wale wanajiita consultants. Watu wa hapa wakiwaambia local solutions hawataki kusikia. Kwa sababu hata ukijenga hizi kingo, hizi dikes na uja dredge hizi rivers, hakuna kazi unafanya. Na wenyewe wako hapa sasa wameona ile kitu tulikuwa tunawaambia ya kwamba ni lazima we dredge these rivers. Tangu Mungu aumbe hii dunia, hizi rivers zimebeba mchanga yote kutoka huko juu, imejaa. Sasa maji ya kutoka kwa river haingii kwa Lake Victoria. Hiyo ndio shida pia inatusumbua hapa. Ndio tunakuwa hata na backflow from the Lake Victoria. Kwa hivyo hizi ndio vitu nataka waangazie. Venda. Ya, todo, pero bueno, para que vale.